ni kweli ni usiku, lakini kutokana na shughuli nyingine ambazo tunafanya tulazimu tu turudi muda mwingine kuwahi, muda mwingine kuchelewa, kwa sababu mimi shughuli yangu kwa asilimia kubwa ni kuonyesha mpira. Sasa kuna mpira ambao huo unaanza saa 4 unaisha saa 6, au kama utakuwa kuna muda wa ziada tena unaweza kurudi saa 7, 7:30. Kwa hiyo ni jambo ambalo tushalizoea kwa wengine. Na labda sasa ulivyoelekeza kwamba wewe shughuli zako ni hizo ambazo unazifanya, labda wamekuletea bugza au bado wanaendelea kukushikilia au wamesha kuruhusu kwamba uende? Kiukweli ni kwamba nadhani sungusungu wa mwaka huu tofauti na mwaka jana. Mfano mwaka jana kuna kipindi nilikamatwa na wakanichapa pale. Kwa hiyo nadhani mwaka huu kidogo wamejirekebisha, sababu wakisimamisha wanakuoji umetoka wapi, japokuwa kuna baadhi ya siku huwa wanakurupuka, hiyo wakijua ni nani wanaelewa wenyewe. Na je, nini ushauri wako? Ushauri wangu ni kwamba kuna sungusungu, ni kweli kwamba kuna wengine hata ukiwapa maelezo hawaelewi, si ndio? Hata kama kuna mwingine anaweza kana jua kabisa huyu ni 1, 2, 3, lakini anakuwa haelewi. Kuna wengine wanaelewa bana huyu 1, 2, 3, na viongozi muda mwingine ukiwapa taarifa anakuwa kama vile haelewi, wanahisi kama vile unawadanganya. Kwa hiyo niombe tu labda viongozi na wengine nao ambao wanakuwa kulindo wao wanazingatia maelezo watu wanaotoa. Kama mtu shughuli yake na mruhusu basi, kama ni utaratibu wa kuwa na kibali cha kurudi usiku, waeleze mtu aende, labda watangazie wananchi ambaye shughuli zake na kwanza kurudi usiku awe na kibali, sababu kesho na kishukuru hawezi jua. Leo analinda wengine, kesho analinda wengine, sio kama kazi ni bugu. Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, haya ni maoni yake kwamba kuna watu ambao shughuli zao zinakuwa ni za usiku, hususan ni waonyesha mpira, kwa sababu mpira unakuwa una muda nini, muda maalum. Lakini amejieleza na ameachiwa, hivyo anaendelea na safari yake. Nipo na sungusungu hapa, wote unaoona ni sungusungu, lakini nitazungumza na kiongozi wa sungusungu. Habari yako kiongozi? Salama salama. Habari ya kazi ndugu mwandishi? Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Anganile Mwakati. Eneo hili sungusungu yenu, nini changamoto zilizopo hapa? Changamoto ni watu kurudi usiku. Tumekutana na changamoto nyingi sana, kama jana walevi wengine wanaendesha magari wakiwa wamelewa usiku. Kwa hiyo hapa tumeteseka sana nao, pamoja na kwamba ndio tumeweza kuwasamehe, lakini sasa hiyo ndio changamoto sana. Na labda unahisi sasa kwa mwamko wa vijana ni kwamba unatosheleza, kwamba mna uwezo sasa wa kujigawa na kulinda eneo lenu kiusawa, au labda kuna mapungufu kwamba mnakuwa ni watatu? La, kwa mfano sungusungu zilizopita, awamu ya hapo siku zilizopita walikuwa na mwamko, lakini sungusungu ya leo imekuwa na changamoto sana. Watu wameandikwa majina na yamepostiwa kupelekwa makao makuu polisi, hawajajitokeza. Hivi ndo tunachukua tena jukumu la kuwafuata wao. Sasa kila mmoja ajue kwamba yuko kiwajibu kisheria kulinda eneo lake husika. Kwa sasa watu wameandika majina hawajatoka. Kwa sasa kama hawajatoka, nini kinafanyika? Hao lazima wachukuliwe sheria, kwa sababu lindo hili la sungusungu liko kwa mujibu wa sheria. Lazima wachukuliwe sheria ili wajibike. Asante. Kama tulivyokuambia, mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, tupo Mlimareli, sasa hivi ni usiku wa manane, lakini asichoke, tutaendelea kukupa habari zote. Hivyo basi endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, pia YouTube channel yetu. Hivyo ukiingia kwenye mitandao hiyo utakutana na jina Mbalizi lina rangi nyekundu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Asante.